I believe tonight, naamini leo, is going to go down in history. Inakwenda kuwekwa katika historia. In some of the families that you live in. Katika baadhi ya familia ambazo mnaishi. Because I'm telling you. Kwa sababu nakwambia. The blood of Jesus. Damu ya Yesu. He's going to wipe away every sin tonight. Inakwenda kufuta kila kitu jioni ya leo. The chain of sin will be broken. Na mnyororo wa dhambi unakwenda kuvunjwa. Be taken out of darkness. Utakuwa unachomolewa kutoka gizani. And put into light. Na kuwekwa nuruni. Out of the power of sin. Unatolewa kwenye nguvu ya dhambi. And into the power of God. Na kuwekwa katika nguvu ya Mungu. Many of you will find forgiveness. Wengi mtapata msamaha. Some will find salvation. Wengine mtapata wokovu. If you came walking in this field, and you came limping, labda unakuja unatetemea tetemea, labda uko naumia asubuhi, utaondoka ukiwa unakimbia. Hallelujah. Utaondoka ukiwa unakimbia. God is ready to heal. Kwa sababu Mungu yupo tayari kuponya. Anakwenda kugusa maisha yako. If you believe that, shout amen. Kama unaamini sema amina. What happened to you? Ulikuwa na tatizo gani dada? Nilikuwa nasumbuliwa na tumbo. Stomach ache. How long did you have the stomach ache for? Kwa muda gani ulikuwa nasumbuliwa na tumbo? Tangu nikiwa na miaka 10. Since she was 10. Wow. Yeah. So you had a stomach ache. Kwa ulikuwa unasumbuliwa na tumbo. Since you were 10 years old. Tokio ukiwa na miaka 10. And it was very uncomfortable. Na ilikuwa inakusumbua sana. Is that right? Ndio hivyo. Ndio. What happened during the prayer? Kwa hiyo nini kimetokea wakati wa maombi? She has been completely healed. Do you have any more pain? Ye bado na maumivu? Hapana. No. No. So I want you to go like this. Fanya kama anavyofanya yeye. Go like this. Go like this. Go all the way down. Go all the way down. Go all the way up. Go all the way down. Go all the way down.